So guys, nataka nielezee ule ubaya ambao uko wakati jamii mbili zinakosana, ama jamii kutoka sehemu tofauti tofauti endapo zinapigana vita kwa masuala mazima haya, kwamba hapa sio kwenu, wewe rudi kwenu, wewe hatukuhitaji hapa, wewe umefanya ABCD. So kuna takwimu ambayo imeweza kutoka sehemu ya nchi ya Kenya, ambapo kuna baadhi ya sehemu ya Kenya pale ambao ni Mwingi, ambapo kuna Wakamba waliokuwa wakifukuza wale wa Somali waweze kurudi makwao, ambapo kwenye vile vita ambavyo vilikuwa vinaendelea baada ya kwamba Msomali mmoja ameweza kuuliwa na polisi kimakosa, kulingana na habari ambazo zimetokezea. Vita vile vilianza kwa ukubwa sana, ambapo kulikuwa kuna niseme tu mapigano baina ya community wa Somali, yani jamii ya Wasomali na jamii ya Wakamba ambao ni Wakenya hawa wanavyojiita, ambapo Wasomali walikuwa wakiita jamii ya Wakenya ya kwamba hao ni nywele ngumu, wakimaanisha kwamba anyone who is not a Somalia, endapo atakuwa yuko Garissa, basi chake kitakuwa hatarini. So mzozo mzima huu ambapo ulikuwa ukiendelea mpaka sasa, watu takriban 12, 15 ambao hawajakuwa well confirmed wameweza kuaga dunia, ikizingatiwa kwamba watu saba mpaka sasa wameweza kustiriwa ama kuzikwa kwenye vita hivi, ambao inaonyesha wazi kabisa vimesababishwa na upumbavu wa mapigano ambayo kiukweli kabisa yanaweza kusimamishwa kwa kuzungumzwa, ama yanaweza kusimamishwa kwa maelewano na mazungumzo ya tuketi tuongee ili vita hivi viweze kuisha. Lakini toka tarehe 25 mwezi wa 4 mpaka sasa tunavyoendelea, sehemu ile haina amani, ambapo njia zilikuwa zimefungwa, mabasi yale ya kusafirishia abiria ambao walikuwa wanapitia ile sehemu kwenda zao Garissa kule pia vile ziliweza kufungwa, na magari yote yakawa yanapigwa na kuvunjwa vioo, njia zikawa zinavunjwa sehemu tofauti tofauti, miundombinu ikawa inaharibiwa kwa kila njia, biashara zikasimama kwa muda ama kwa siku, na baadhi ya majengo ya biashara ambayo ni ya maduka tofauti tofauti ambayo ilikuwa ni ya Wasomali pia vile yakaweza kuchomwa na uwizi ukafanyika, ambapo vitu vingi viliweza kuibiwa kwenye maduka ya Wasomali, ambapo ilikuwa sio kitu cha rahisi na sio kitu cha kawaida, ambapo Wasomali 4 mpaka sasa tunavyoongea wameweza kufariki kulingana na takwimu, na vile pia wa vijana ambao wanakaribia takriban 7 kutoka sehemu za Kenya ambao ni Mwingi, ambao ni Wakamba hawa, pia wameweza kuwa confirmed kufariki, na baadhi takriban 3 wako hali mahututi hospitalini kwa sasa, baada ya kwamba vita hivi vimeweza kuendelea kwa wingi sana. So niwakumbushe tu kwamba kuna wale ambao ndio viongozi wa hizi community, kuna wale ambao ni viongozi wa hii community ambao tulitarajia ya kwamba watakuja wasimame na watu wao, at least wazungumzishe, waongeleshe, ili waweze kuachana vitu vyote hivi, warudie hali yao ya kawaida. Ikafika paka time kuna wale baadhi ya wanawake kutoka nchini Somalia ambao walikuwa wamekuja ongea mdomo ambao ulikuwa unaonekana kwamba ni kauli chafu ambazo zinaleta huu mgongano uzidi kuwa ama anawashia moto, lakini mwisho wa siku wakarudi na kuomba msamaha na kusema, Wakenya tuishini kwa pamoja, tunajua tumekosea, sisi ni ndugu, nyinyi ni mandugu zetu, tusameane tuweze kuishi kama kawaida. Lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya viongozi ambao ndio viongozi tunawatarajia ya kwamba hao ndio wao watu wa kutuliza jazba zote hizi, ndio viongozi ambao wanawashia moto. Kina Adan Duale wana uwezo wa kusimama hadharani na kusema kwamba hao ni Wasomali na Wakenya hawawezi wafanya lolote, kwa sababu hao they are them, na hapa Kenya wanaishi pasi kusumbuliwa na mtu yote, na hawataki mtu yote awasumbue. Somali si wanasema ni ya Duale? Yeah. Si mimi ni kiongozi ya Wasomali? Yeah. Alafu ngamia yote ya Kenya ya Wasomali ni yangu. Yeah. Alafu utadu nini? Utafanya nini? Yes, wewe mwenyewe unaongea juu ya cousins. Sasa wewe unasema juu ya Mrima cousins. Sasa mimi ni ngamia is the most precious animal. Unajua kuwa na ngamia nafikiri ni kitu rahisi sana. Sisi hapana, wale watu wanachanganya mbuzi, ng'ombe, punda, umbwa, alafu unafuata pamoja. Nimaka soma kile hizi. Lo eri ida ei damera surai. Anaka gel na urahna, lo na lo rahi, eri na lo rahi.
So guys, hivi ni vitu ambavyo vinaweza kuongeleleka na ni vitu ambavyo viko kwenye jamii zetu tofauti tofauti, na ni vitu ambavyo kikweli kabisa hauwezi ukaviacha. So unajua kitu kama let's speak about South Africa. Kule kusini mwa Afrika wako na agenda zao. Kusini kwa Afrika wanataka kutoa Waafrika wote ambao sio raia wa kusini mwa Afrika waweze kuwaregesha makwao. Na ukiwauliza sababu gani wanataka kufanya hivyo, watakwambia kwamba kuna insecurity kusini mwa Afrika, na insecurity hii inasababishwa na Waafrika ambao sio raia wa kusini mwa Afrika. Watakwambia tena baadaye ya kwamba tunakosa kazi, hatuajiriwi kazi, hatupati nafasi za kazi, kwa sababu nafasi zote za kazi ambao ziko, ajira zote ambao tulikuwa tuzipate sisi kama watu wa kusini mwa Afrika ambao ni raia hapo halisi, zimechukuliwa zote na Waafrika ambao sio raia wa kusini mwa Afrika. Hivyo basi tunataka raia wote wa Afrika ambao sio raia wa hapa waweze kutoka, ili nafasi zetu za kazi tuweze kuzichukua wenyewe. Kuna nafasi za uongozi pia ambazo nalalamikia baada ya kwamba juzi tu kuna mmoja wa Nigeria aliweza kuchaguliwa ili aweze kuongoza kijiji fulani pale ama sehemu fulani pale ya kusini mwa Afrika, ambapo kusini mwa Afrika walikuja juu sana wale raia na kusema kwamba nafasi zetu ambao tunapaswa sisi kama raia tuweze kuzichukua zinapewa Waafrika wengine, kisa na maana ya kwamba hao pia ni Waafrika lakini sio raia wa kusini mwa Afrika. Tunataka waweze kutoka, tuachie nchi yetu ili tuweze kujiongoza na tuweze kujikabiliana wenyewe kwa wenyewe. Lakini vile pia kuna kitu ambacho wanakosa kuelewa, ama kuna kitu ambacho pia wanafanywa madwanzi, nitasema samahani, baada ya kwamba kusini mwa Afrika kuna raia wengi sana ambao sio wa Afrika lakini wako pale na sio raia wa kusini mwa Afrika. They are not Africans, they are not citizen of South Africa, but they are there in South Africa na wana demand haki sawa ama haki zaidi. Wanataka haki zaidi ya hata yule ambaye ni raia wa kusini mwa Afrika. Lakini watu kutoka kusini mwa Afrika wanaochukulia poa, hawawafukuzi, wanaona hao ndio Mungu Baba, wanaona hao ndio vijimungu wao, yani they are okay with them. That's why inafika point mpaka hawa ambao ni wazungu ambao wako pale kusini mwa Afrika wanatengeneza vikosi maalum na kuvifund kwa pesa ili mradi waweze kufukuza wenzao ambao ni Waafrika pale kusini mwa Afrika. Lakini watu wako pale wanawashangilia wakidhani ya kwamba hao ndio wema kwao. Kitu ambacho hawajui ni kwamba wanakorogwa. So takwimu ambayo nimekupea hapa ya takriban watu 15 kuweza kuuliwa ndani ya Kenya baada ya kwamba kuna ule mzozo wa kwamba wanataka kuwafukuza wa Somali sehemu ile ya Mwingi pale. Ni takwimu ndogo, haini community. Hivi ni vita ambavyo ni vya community peke yake, na watu 15 mpaka sasa tunahesabu ya kwamba wameweza kukata roho ama wamekatishwa roho. Sasa nataka kuuliza, je, iwe ni community ya Kenya nzima ama ni wa Kenya nzima wanakubaliana tuungane kwa pamoja tuweze kufukuza Somali, na Wasomali wote nao pia waweze kuungana waseme kwamba tujidefend wenyewe tusiweze kufukuzwa nao wa Kenya? Hivi vitakuwa ni vita vya nchi nzima ama itakuwa ni vita vya community nyingi against community moja ya Somali? Na kama tunavyojua Wasomali hawaogopi. Wasomali they are always ready for vita wenyewe, kwa sababu wamezaliwa kwenye hivyo vita, hawaogopi vita. They are ready to do it, they are ready to defend themselves. Na Wasomali it's not about one community ambao watajitenga familia ya watu 4, 5, 10, no. Kwa Somali wanaungana wote kwa pamoja. Somali community ni moja yote kwa pamoja. They don't want to, hawataki kujua huyu ametoka Somalia nje, sijui Somalia juu, sijui Somalia chini, no. Madam yeye amejua huyu ni waria mwenzangu, atapigana vita mpaka hakikisha kwamba waria mwenzake yuko salama. Vita aidha ni vya mitandao, vita aidha ni vya kuongea, vita vya kiserikali, vyovyote vile ambavyo watafanya, aidha vita vya mapanga, they are going to be ready for it. Sasa nikuulize, kama community moja peke yake imesababisha mpaka watu 7 sasa wameweza kuzikwa na 15 kwenye takwimu ambayo tuko nayo kuuliwa kwa pamoja, Wasomali ambao wamefariki wangapi? 4 peke yake. So nataka uimagine sasa ni takwimu ya kwamba ni nchi nzima inapigana. What are we supposed to expect? Tunatarajia nini kikweli? Hali itakuwa ngumu zaidi. So kitu ambacho tutataka hapa, tutoe hizi takwimu na tuonyeshe wenzetu ya kwamba ni takwimu mbaya ambazo hatutarajii ziendelee kuwa ama ziweko. So cha msingi zaidi ni vita viweze kuisha na tuishi kwa amani na tukubali tu ya kwamba hawa ni wenzetu wako hapa. Lakini kiukweli kabisa kuna mtu alikuja kaniuliza, KG, ukisema kwamba Wasomali ni wenzetu,
Does it mean, je, inamaanisha kwamba wapate haki sawa na zile ambazo tunapaswa kupata sisi kama Wakenya? Hilo ni swali ambalo sitalijibu, ni swali ambalo nitaliweka parawanja hapa. Yeyote ambaye atakuwa na uwezo aweze kulijibu kwenye sehemu ya maoni pasi kutumia matusi. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KH Pande. Please subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.